final tu ama kama mmoja wale kwa amemshinda na mwingine wakaenda kwa semi finali watakutana hapo. Okay. Hii sasa ni pigano jingine linakuja. Hivi inaonekana ni wakati wa wanaume tu, wanawake naona wamepumzika kidogo. Wanawake ni kama wamepumzika. Watarudi baadaye. Kumbusha kwamba huu mchezo mwaleta kwa pamoja nchi takriban 27 na mwenyeji akiwa ni Rwanda. Afrika Mashariki inawakilishwa sasa hivi na Rwanda na Kenya bila shaka. Ukienda upande wa kaskazini timu zipo Morocco, Algeria na Tunisia zipo pale. Hata Libya nafikiri wapo. Libya sijaona lakini. Siko na Libya. Libya hawapo. Alafu tukielekea upande wa kaskazini magharibi mwa nchi timu ni nyingi. Utakuta zipo Senegal, ipo Cameroon kule lakini Cameroon iko upande wa Afrika ya Kati, vivine Central Africa imo ndani, Congo Brazzaville ipo. Hata kwa Kinshasa lakini naona wamekuja wamechelewa kidogo na ama hata baada ya kuwasili imeonekana jinsi walivyojiandaa hawakujiandaa vizuri kwa DRC. Na upande wa kusini wapo zipo nchi nyingi tu. Hapa sasa inaonekana ametoka nje kidogo lakini inaonekana blue ndio huyo ameshinda, amepata point. Ah ndio anakuwa na kumpa. Amepata moja. Wa Egypt tu. Kama unaweza kupata kitu. Cameroon baada hajapata. Naona mpewa muda wa dakika 3. Dakika 3 zimepewa hawa wachezaji lakini zinakwenda haraka haraka. Na kama una advantage ya alama point kwa mfano uko na 4 au 5 kwa 2 ili kuwa na nabaki na zile wakati wako mzuri. Hawezi kupoteza poteza muda na rudi nyuma na kwepa na kwepa. Kuna ile si unaona ni majudges wako hapo. Wataona mnaogopana. Utaweza kukua wound. Okay. Sasa sasa lazima hata kama ni kum unakuna push kidogo. Kupush tu kidogo at least waone unafanya kitu. Lakini sio hiyo kuchenga chenga kiwanja tu. Unaweza unaweza kuwa diska. Yaani wanaweza kuondoa kwenye mashindano. Ukiona kama umeogopa kucheza na wakati una uwezo. Haya. Inaonekana kutishatisha kila mara. Unatishatisha at least inaonyesha hiyo kama something. Ni bila ya kufungulia milango ingie. Eh. Sina namna ya kufunga kifua. Mbele iko pale mguu na tegea hiyo nyingine simgonge. Amefunga kila mahali. Sasa wakati kama ile ni point. Hiyo ni point. Unapompiga vizuri pale kifuani. Ile ni 1 point. Ile ni 1 point kwa Egypt. Okay. Kwa hiyo sawa inakuwa acha pata tatu sasa. Acha pata tatu. Mwenzake hajapata kitu. Amesha toka nje. Acha toka baba. Atoka mpaka ile ya blue. Atoka. Ah, mpaka kwenye blue. Sasa inaonekana kwenye final unaweza kukuta labda Egypt ndio wanakuwa wengi. Anajua pia ameleta watu wengi. Wengi sana. Ameleta kila kategori. Wakati wenzetu kila kategori hawana. Elsawy alama 4. Chap. Anampa nyingine tena. Hey. Elsawy anaonekana mzuri sana. Ni mwepesi tena. Pointi nne sasa. Pata tano. Hey, tano tayari. Hii ya mwisho mwisho. Ingine ndio inaingia. Inaingia wakati imetoka. Imetoka hiyo. Imetoka inaingia. Ah, kampa ile sasa. Mchana hiyo. Wewe kama hiyo. Sasa tisha tisha hapo. Chitishetia pate nafasi ya chukumi pale nje kabisa. Anapata. Kini bambu tusubi tuone. Anakana kutua kwa isha mtamba na shindo.
anapata mbili. Anapata tatu. Ile yote ilikuwa mbili na moja, ilikuwa tatu kwa jumla. Na maana ile take ndio imemsaidia. Hajatoa. Na Cameroon pia amekuja na watu wengi. Cameroon michezo yote Cameroon unakonga wengi. Hey, na wananyamazisha uwanja kabisa. Kila kitu wamenya. Kila kitu. Nimeshangaa jana. Wananyamazisha kiwanja yote. Hata walivyoingia leo asubuhi. Na Nigeria pia wamejitahidi. Lakini Nigeria sio wengi sana. Saizi wale wengi ni Cameroon na Rwanda. Ndio wamebeba watu wengi. Wamekuja na watu wengi. Ndio. Na hata Egypt. Uzuri wa kuenda na watu wengi, at least mnaingia kwa kila kategori. Uh-huh. Na kupata medali ni rahisi. Inakuwa rahisi. Inakuwa rahisi, more special kwa wanawake. Yeah. Wanawake wangekuwa wengi sana, ingekusaidia. Yaani kusaidia sana, unaona wanawake wa kama junior team walikuwa wanawake kutoka hii country nne. Sasa walizinyakua tu kwa kata. Wote, kila mtu alipata. Ni upande wa junior Kenya hamkuja nao? Kenya tu kuja nao. Sasa walienda South Africa. Na ile ndio future yenu nafikiri. Sasa hiyo ndio future yetu. Kwa hiyo wanakwenda kufanya, lakini sio kwenye level kama hii, kwa sababu hii Afrika inafanyika hapa Rwanda. Hii level ya championship ni kwa vilabu au ni kwa timu za mataifa? Hizi ni sio kwa vilabu. Hizi ni wale kutoka klabu tabauti tofauti okay. Waka make national team. Okay. Ini national teams ziko hapa. Zipo pia hapa. Kuna wachezaji wako hapa wengi wengi tu. Na wale ambao wanakwenda South Africa ni tournament gani? Ni Japan Karate Association. Okay. Yeah. Lakini watu wanajiuliza kung fu na huyo na huu mchezo na tofauti yana vipi? Kung fu kwa natumia wataza tumia vijiti zile nyororo. Lakini kwa karate mikono na miguu ndio weapon yako. Utumie kitu yoyote. Sawa sawa. Haya, wanaonyesha ushindi kati ya Misri na Cameroon. Na Cameroon ikashindwa. Ina maana aliyeshinda ni Elsawy Ali kashinda Cameroon.